Hello guys, ebana hii. Hapa tuko mjengoni, hapa tumeweza kumtembelea nahodha wa timu ya Mbao ambayo ni Ndikumana Yusuf Lule. Ndikumana Yusuf Lule ameweza kuja Burundi. Unajua kwamba timu za taifa zote za East Africa zimeweza kujielekeza nchini Kenya kwenda kuhudhuria mashindano ya Sekafa Senior Challenge Cup. Ni Ndikumana Yusuf Lule. Mnataka kujua nini kilichotuma hakuweza kwenda Yanga wala Simba au Azam? Mtaweza kumfuatilia Yusuf Lule, ataweza kuongea yote yaliyotuma asiondoke Mbao na kuelekea Yanga au Simba au Azam. Tuko na Yusuf Lule hapa ambaye tumeweza kumkuta ambapo anapoishi. Yusuf Lule, ni ziara ipi imeweza kuleta hapa nchini? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tumeamka siku ya leo na kukutana tena kwenye kwa ujumla tukiwa nyumbani. Nafikiri nimekuja nyumbani kwa likizo ya wiki moja na kwa sababu ya michuano ambayo inacheza ya Sekafa, ndio tukapata likizo ya wiki moja na tukaamua kuja kutembelea ndugu jamaa na marafiki na wazazi. Nafikiri ndio ilikuwa, maana kuna wakati kwenye ligi ya Tanzania huu mwaka pasipatikani likizo, maana hata mzunguko wa kwanza haujaisha, alafu kuna michezo mingi wao wanacheza, kuna mechi wanacheza za ile majournée FIFA wa Tanzania wanayacheza sana, na ndio maana ligi huwa inasimama sana. Sasa kuna uwezekano mzunguko wa kwanza ukiisha tuendelee na mzunguko wa pili, na bado hatujaza michuano ya FA huku tunasema kama kombe la rais. Hiyo zote hizo ni michuano ambayo bado hawajaanza, ndio maana wameamua kusema tuchukue fursa hii ili kizo tuje kutembea nyumbani, maana kuna uwezekano watu wasipate tena ruhusa ya kutoka. Na leo unacheza soka ya kulipa nchini Tanzania, uko na hodha wa timu ya Mbao ambayo iko kwenye mtaa wa Mwanza. Ilikuwa vipi kutoka hapa kwenye ile bay na kuelekea huko Tanzania? Yeah, mimi nimetoka hapa kwa majaribio kwenda Mbao mwaka jana 2016. Nikafika kule na mshukuru Mungu na majaribio yakaenda vizuri. Nikaweza kuchukuliwa na timu ya Mbao. Nikafanya msimu mzuri. Na sasa hivi nimesalia kwenye timu ya Mbao. Na namshukuru Mungu kuona mpaka hivi naendelea vizuri, mpaka hivi niko kwenye timu ya Mbao. Na ilikuwa vipi leo umeshapewa kitambaa cha unahodha? Ilikuwa vipi upewe kitambaa? Hiyo ya kupewa kitambaa, mimi naweza kusema kama ni pana kuwa kitu, yani kipaji ambacho Mungu amezaliwa nacho. Ya siwezi kusema kama niko na kitu sana cha speciale cha kusema kama nashinda wenzangu, hapana. Au kusema kama na mimi ndo najua sana kushinda wenzangu ambao tuko nao kwenye timu moja, hapana. Umeshaona, lakini ni vile tu tuseme ni bahati katika uchaguzi ambao watu wanafanya na kuja kuangukiwa yuko mimi. Ndio hivyo. Na leo vipi timu ya Mbao FC iko nafasi ya ngapi kwenye ligi ya Vodacom Premier League? Timu ya Mbao kwa sasa hivi yani tuko kwenye nafasi ya 8. Tuko kwenye ligi imesema tuko nafasi ya 8. Na vipi malipo yako, vipi ukilinganisha malipo ya Tanzania na Burundi, tofauti kwa wapi? Ya kibinafsi mimi naweza kusema kama namshukuru Mungu, maana tukichukua mpira wa Tanzania unakuwa kidogo uko juu kidogo ya mpira wetu, maana sio Warundi tu ambao wako pale, kuna Wakameruni, kuna Waghana. Umeshaona ligi ya Tanzania ishawahi kucheza maprofessional kutoka Brazil. Umeshaona, so inakuwa ligi ya Tanzania kidogo na kimalipo inakuwa utofauti sana na nyumbani. Inakuwa kidogo wenyewe wanajitahidi kuchukua wachezaji kiprofessional na malipo yao yanakuwa ni mazuri. Na leo tunaona kwamba hapa kwako kuna medali mengi, vitu vingi ambavyo vinahusikana na timu. Tunaona matimu za nje. Ilikuwa vipi hivi vyote ili uweze kuvipata? Ya hivi yote nafikiri nimeipata kwenye kutokana na ligi ya Burundi, wakati tuko kwenye timu ya LLB. Ya hapa kuna michuano ambayo tumecheza na timu za Afrika, pana
timu ya Rwanda polisi pana MPPI yake ya nani ya Egypt tumecheza nayo pana SEC Mimosa pana I Stade Malien ya Mali pana ya Vital hapa tumecheza finali ya kombe la rais mwaka 2012 ya ndio nani ambazo hapa kuna nyingine ya Kabuskope ile ya Angola na kuna ya Congo timu ya taifa chini ya miaka 23 nafikiri na ndio hivyo. Na vipi mabalozi wengine wenzako ambao kwa Tanzania wachezaji wa Burundi ambao kwa Tanzania vipi hali yao inaendeleaje? Ya nafikiri kama wachezaji wa Burundi ambao wako Tanzania sio wachezaji tunafikiri mpaka sasa hivi na wanaona kama milango ya watu wa Burundi kwenda Tanzania imekuwa ni mizuri ya kuridhisha. Unaona hata makocha sasa hivi tuna makocha watatu kutoka Burundi wako Tanzania, wachezaji na wenyewe wako naongezeka. Nafikiri kama kisoka Tanzania watu kutoka Burundi wameshachukua nafasi kubwa na wamechukua na heshima kubwa pia. Maana ukienda mchezaji unatoka Burundi unaenda Tanzania, yaani wanakuchukulia kama ni mtu ambaye anafaa, ni mtu ambaye anaweza kutokana na wale ambao wametutangulia na wao wanaenda kwa sasa hivi watu wote wakifika pale wanafanya vizuri. So inakuwa ni kitu kizuri cha kufurahisha na tunaomba Mwenyezi Mungu yaani tuzidishe yani tu na watu na wengine ambao hawajapata fursa hiyo ya kuenda tuongezeke tuwe wengi inakuwa ni kitu cha kufurahisha. Maana tukiangalia soka letu la hapa na mtu akitoka hapa kidogo kina Tanzania kidogo watu tunaishi juu ya mpira, familia zetu kidogo zinaweza kuwa zinaanemeka kutokana na mpira. Na leo vipi, kuna habari kwenye nasemekana kwamba timu za Azam pamoja na Yanga na Simba zinakutafuta. Pana majarida mengi yaliweza kuandika hizo habari. Vipi, kitu gani ambacho kilitokea usiendi Simba wala Yanga wala Azam usalie kwenye timu ya Mbao hizi? Ya nafikiri hiyo ilikuwa ni kweli lakini tatizo lilikuja kutokea niko na ahadi za fasi nyingine ambazo zilisababisha nikose kwenda kwenye hizo timu. Ilikuja kufikia mpaka dakika ya mwisho tumesubiri sana, yani ikaja kufikia mpaka dakika ya mwisho ikaonekana ligi ya Tanzania inataka kuanza alafu na hizo nafasi unabaki unasubiri. Ikabidi wakati wa usajili ukaisha alafu tulikuwa bado hatujafikiana na timu ambazo zilikuwa zinanitafuta hususan Yanga ndio ilikuwa timu ambayo tumeongea nao sana mpaka kufikia kwenye siku hiyo ya mwisho ya usajili ikawa imeshindikana kutokana na hizo timu ambazo nilikuwa nasubiria kwenda yeko. So ikabidi tu hapo nirudie kwanza Mbao kwa kusubiria mambo mengine. Lakini nafikiri ni kumomba Mungu na kuzidisha bidii kama ni chenye Mungu alikuandikia utakipata utakifikia yeye kwa mwenyewe. Na kuna habari kwa nilisema kwamba walikuwa Yanga walikuwa tuma Hamis Tambwe aje kushawishi ili uweze kuelekea Yanga. Hii ni kweli au ilikuwa ni habari tu za mtaani? Ya kuna kipindi tulikuwa tumekosana na mawasiliano yalikuwa hakuna kipindi hicho umeme ulikuwa unasumbua, ilikuwa ni wakati wa mapumziko umeme ulikuwa unasumbua sana, so walikuwa wanapitia kwa njia ya Tambwe ili anitafute. Maana mimi kwenye simu mara nyingi nilikuwa sipatikani. Ya Tambwe ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye sana, ananiambia wananiambia hivi na hivi na hivi na mimi namwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi. Umeshaona. Yaani Tambwe ndio alikuwa mtu mwenye walikuwa wanatuma sana ili tuongee naye, maana na yeye alikuwa iko likizo hapo. Na vipi kusikana na timu ya Inamba Murugamba, hukuweza kuitwa kwa wachezaji ambao 20 wameweza kuelekea kule nchini Kenya. Vipi unaweza kuwashauri nini na kuwatakia nini? Mafanikio yipi katika CECAFA Senior Challenge Cup? Burundi kuna wachezaji wengi sana na kutokuitwa ni kimoja na kuitwa ni kitu kingine. Lakini cha muhimu sana hapa sio kuitwa au kutokuitwa. Cha muhimu ni wale walioenda tuwaombe dua na nchi kwa ujumla tuombe mafanikio, maana sio mtu mmoja anafanya nchi au wawili, hapana, nchi inafanywa na watu wengi. So tuombe mafanikio walioenda, maana ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Nafikiri kama kufanya kwao vizuri kule kunaleta jina kwa wananchi wote na wachezaji wote. Nafikiri mimi niko mtu ambayo
huwa si sina mambo ya kusema sababu just sababu sikuitwa ndio niombe wenzangu vibaya hapana. Yaani kwa roho kunjufu sana naombea wafanikiwe. Kama itawezekana Mungu atuwezeshe tufike hadi finali na tuchukue kombe, itakuwa ni sifa sana nchi yetu kuchukua kombe la Sekafa kwa mara ya kwanza na fina kwenye orodha ya FIFA kidogo tutapanda. Maana hivi Sekafa na inakuwa inaweza ikapandisha timu kutoka chini na kupanda juu, itakuwa ni kitu kizuri sana. Na hicho timu zikipanda kwenye orodha ya FIFA inakuwa inafungua na milango ya wachezaji ili kuweza kutoka nje zaidi. Mimi nafikiri kama naombea dua ili wapate mafanikio na wafike hadi finali, itakuwa ni vizuri. Eba, na wewe ni mchezaji ambaye umeshachezea sana timu ya taifa. Ni mchezaji upi ambaye unaipenda katika timu ya taifa? Katika timu ya taifa ya Burundi mimi mtu ambaye tunakuwa tuko naye sana ni Abdulrazak Fiston ndo. Yaani ndo mtu ambaye tunakuwa naye na yani ni rafiki yangu, ni ndugu. Yaani kinyume na uwanjani ambao umekuwa mkicheza na urafiki na undugu pia upo katika nyuma ya uwanja. Yeah, naweza kusema kama ule ni kama ndugu. Nyuma na uwanjani tu mambo mengi sana huwa tunayafanya tukiwa pamoja. Na vipi unawaambia nini Warundi na Watanzania wote, unawaambia nini kwa Warundi? Yeah, kitu naweza kusema Warundi wote tuzidishe umoja, tu kitu kimoja. Nafikiri kama umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Tukiwa kitu kimoja tutafika kwenye malengo. Ndio. Na Watanzania vile vile ni watu ambao ni watu wazuri, ni watu ambao hawana, naweza kusema kama wana kitu cha kupenda watu, uzalendo. Yani ni watu ambao sina kitu kibaya ambacho naweza nikakizungumza sababu ya Watanzania kabisa. Naam, ni Ndikumana Yusuf Lule ambaye anacheza soka ya kulipwa nchini Tanzania kwenye timu ya Mbao. Umeweza kumsikia, ameweza kuongea vitu vingi kuhusu usajili. Tutarudi tena siku ingine, Mungu akipenda, kunapo majali.